Siwezi ambia watoto wa wamama wengine waende wakaandamane, wapigane na mawe, wafinywe, na wako umewafungia kwa nyumba na unaweka kwa nyumba huko Nairobi na mabunduki kwa nyumba. Simuliona wengine jana wakilalamika ati watoto wao wanasumbuliwa. Na wewe umeweka bunduki 20 kwa nyumba. Ni vita gani unapigana na bunduki 20 kwa nyumba yako? Polisi walipigwa risasi na watu wako na bunduki ati kwa maandamano. Na tumejua, na napongeza wizara ya interior na polisi kwa uchunguzi kujua that some of those licensed gun owners are the ones who are giving their arms and their firearms to go and kill innocent people in the streets and put it on the police that it is the police that are executing people. Yet it is you who are executing our people so that you can blame our police and see if you can instigate insurgency in Kenya.